gavana wa awali Sonko Kidero Waititu na gavana wa Samburu Moses Lenokulal wanafanywa uchunguzi na EACC baada ya kupotea kwa bilioni 11 wakiwa uongozini. Hata hivyo wanne hao wamekataa madai ya EACC kwa kupata pesa hizi kinyume na sheria. Mwenyekiti wa EACC Ludwa Bukala alidai kuwa anatafuta milioni 500, bilioni 2, bilioni 1 kutoka kwa magavana hao. Mtazamaji, itakuwa nasoma arafa mbili tatu hivi kabla ya kuchukua muda kidogo wa mapumziko. Riley ama nitamwita Rise Audrey akisema watching, mwingine akiwa ni Tabi Doresa tuned in, mwingine akiwa ni Ochieng Sylvia akisema thumbs up my people. Jamani, kizungu cha nikoroga. Lakini ni wakati ambapo tunachukua muda kidogo wa mapumziko. Mtazamaji, usiende mbali, maana tutakuwa tunarudi na taarifa zaidi za kimataifa na zile za sporti.